za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Mgomo wa wauguzi unatokota katika kaunti ya Kisii, huku notisi ya siku 14 iliyotolewa na wauguzi hao ikikaribia kutamatika. Wafanyakazi hao wakitaka mwajiri wao kushughulikia malalamishi yao ya nyongeza mishahara. Wakihutubia wanahabari mjini Kisii, wakilishi kutoka sekta ya matibabu wakiwemo madaktari, maafisa wa kliniki na wauguzi walionya kwamba watasitisha huduma zao endapo mkataba wa maelewano hautatekelezwa. Wawakilishi hao wameangazia pia malalamiko kadhaa yakiwamo kushindwa kutekelezwa kwa mapendekezo, kuchelewa kupelekwa makato ya kisheria, uhamisho wa hiari kwa wafanyakazi kutoka hospitali ya mafunzo ya rufaa hadi hospitali ya vijijini, vilevile kuundwa kwa kamati utekelezaji ya mkataba wa maelewano na kurejeshwa kwa wauguzi waliofukuzwa kazi. Giving actually the county government of Kisii a notice of 14 days. Kindly honor the memorandum of understanding signed with nurses, honor the return to work formulas of the doctors and clinical officers as much as time has lapsed. We are very much disappointed with the county government of Kisii, whereby our members have not been promoted since this government came in. Lastly, they were promoted 2019. Up to date, they have not been promoted. Also, we have issues of shortage. Many nurses have left the country because of poor payment, poor labor issues. There are three clinicians who have never been paid for the last 25 months. One is working in Marani, another one is Oresi, another one, I don't know where, in KTRH. Also, whether they transferred, I don't know. How do you expect these people to live? Minus salaries. You don't remit the statutory deductions. Loans are accumulating interests. NHIF or the trident cover that the county procured is not working. It is only working in KTRH. Kwingineko, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Kiambu zimeanzisha